Wewe mtoto unataka kuwa baba yako ya nini? Kwanza tukiwa kule Kisumu tulilingwa na walivu wengine kama wale. Pole. Msitu ni ile ile na nyani ni wale wale. This country should be disbanded and everybody should go home. If a toilet can touch the Raila Amolo Odinga, Uhuru has done little. Rao. Eh? Ati jana uliona nini? Jana mimi naona kitu vitu vioja. Ngoja kidogo. Unamaanisha nini? Mawe inanyesha kama mvua. Ah, kumbe ni mvua ya mawe ilinyesha. Mimi nilikuwa nadhani ni watu wamekutupia mawe. Vijana, unaanza kupiga magari yetu na mawe. Na si ungeingia kwa ndege. Kenda na ndege, naona mtu pale anarusha mwamba kubwa. Umebeba jiwe kubwa anarusha hapo. By the way, unaongelea mawe ngapi? Alikuwa mawe mmoja. Wewe unajuaje? Ah! Na Rao, kusema ukweli, ulikuwa umeenda wapi ndio upigwe na mawe? Sisi tumekwenda tu pale pale kwa maiti. Maiti kufanya nini? Si ungetafuta mahali ingine ya kuenda? Wewe kuna mahali ya kuenda? Na nataka niambia Raila Odinga, Rudi Eldoret fanya mkutano. Nikugoge hapo. Nani? Nimechoka. We Rao, ati mlilenga kina Sudi na mawe huko Kisumu? Sisi hatujapiga mtu yoyote. Na unezaambia aje wale watu waligongwa na mawe huko Kisumu? Pole kwa jamii. Sudi, on behalf of wale watu wa Eldoret, siuombe msamaha tumalize hii kitu. Kaniseme hapa ya kwamba ni makosa ilifanyika. Tunaomba msamaha mzee wetu Raila Odinga.